Mombe mbunge wetu wa Mathira awasalimie. Lakini tutakuwa Mathira. Kwetu mudhamaki. Jabane eno. Agatio. Agatio. Mheshimiwa Rais, mimi nataka jambo moja tu kusema. Na mimi nataka kukuoti Biblia sababu wewe ni mtu wa Biblia. Biblia katika Yohana 14 mstari wa kwanza na wa pili inasema hivi kwamba Yesu alienda kututengenezea manyumba huko juu na yakikamilika atatukujia twende tukaishi hizo manyumba, si ndio? Lakini kabla tuende huko, huyu rais wetu anafanya kazi mzuri sana ya kutujengea manyumba yenye tutakaa hapa nchini kwanza. Na Mheshimiwa Rais, tunakushukuru kwa sababu hiyo kazi inapea vijana wetu kazi na huendelee. Wale watu watapinga hiyo mradi wa affordable housing, mambo ni mangapi? Mambo ni mangapi? Ya mwisho Bwana Rais, tunakuuliza hii cash transfer ya hawa wazee ambao wamefikisha miaka 70, wale wote ambao hawajawekwa kwa system, ambao hawapokei hiyo pesa wazee, Rais tunakuomba pia wao waekwe kwa system, wakuwe wakipokea pesa kama hawa wengine. Asanteni sana na Mungu awabariki. Tuko na Mathenge, mbunge wetu wa Nyeri Town. Mtu mrefu sana. Adoda ya Moriega. Your Excellency, tunakukaribisha Nyeri. Na mimi nataka kuwatolea shukrani wewe na serikali yako na Rigiji kwa mambo ya kahawa. Your Excellency, unaelekea kule AU Addis Ababa. Nchi zote za Afrika zenye tunakuza kahawa